Bado. Eh, nataka kukula nyama mbichi. Ah, si tukula. Oh. Oh, watu wangu yani nawaambia Mombasa ina raha yake. Nimekwambia tuko na sehemu nyingi sana ambazo zina bamba kwa Mombasa. Moja kati ya vitu ambavyo watu wanafurahia wakija huku. This one is called the mshikaki. Statibo. Eh. Chapati ngumu kama maisha ya Ruto. Hapa ni mjini Mombasa, katikati ya mji wa Mombasa maarufu kabisa. Ni sehemu moja kati ya sehemu ambazo ni maarufu sana dunia nzima, na ni sehemu moja ambayo watalii wengi, maana ya tourists, wanakuwa wanavutiwa sana sehemu hii. Kwa hivyo ukiachana na mji wa Dubai, the second city ambayo inavutia watu wengi, watalii wengi, ni hii city, mji wa Mombasa, ambao unapatikana nchini Kenya. Na leo tuna kuja hapa kidogo tukuoneshe baadhi ya sehemu ambazo watu huja kutembea hapa. Sehemu maarufu sana ni hapa, inaitwa Mwembe Tayari, na ndio sehemu ambayo tunakwenda kutokea. Iko tu mkabala na jumba la Naivas, ama tuseme Mombasa Mall hapa hivi. Kwa hivyo ndio hiyo sehemu ambayo nakuonesha sasa hivi hapa. This is Lights Kongowea. Lights Kongowea. This is Lights Kongowea. Kumbe hiyo nini inaitwaje? China Mall iko hapa tayari. China Square. Yeah, China Square, China Square, China Square. Si China huko. Tofauti na ile China ni? Tofauti na China kawaida ni? Nyali bazari. Eh, unyama. Oh, ndo ya. Okay. Please contact. Contact the boss. Piga luku kuwe mtu wa ajabu. Yes, I. Tunaingia the... This is Shelly, usingie Shelly. Shelly ya Nyali. Then there in front is Epic Business Plaza. The Epic Business Park. Epic Business Park. There up the light is see. Where care and
other people like Vijay Chris or Akin or Raya TV.